Gravier, n-am fi ca vreo tinga. 255 bomba. Njo burwetse. Ninguvu. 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 Kama mnaenda masa mkalkila 4 na kwanga. Inakuwa 56. Kalkila 5. Yana 55 bure. Wapi? Kupanda miti. Wapi? Mule vile. Sasa takuya hapa mpakia maseke msekala kama unapenda tu kubasaidi. Kale tu karave vile ndio kujenga tatu mkade metri tu kaka kama jua taka hivi. Sefini. Ndio maana inakuwa kia tunajipika kule iko sana kutaka miri maana inaenda. Sefini. Isianze bomole ile kiwe. Sefini. Sasa takuya tu kata kufinansia ingine na mambo na tumule mwele menu inabakia kordo, ha? Mule. Eh, unaona hii ma system hii, bana jenga sasa vile kuplake. So unaona sasa pale ya 4 kwa. Kujumbo. Uko napanda katanga. Njoo tatu pa, vile pale njoo inakuwa